Yeah.
anasema kwamba madhabahu ya kwenu hayajawahi ku experience kitu kama hiyo ambayo kwamba macho yako yanaona na hayafurahia. Wao wanauliza kwamba ni nani huyu ambaye kwamba yuko karibu na yeye? Ni nani huyu ambaye kwamba amemsongelea? Ni nani huyu kwamba anayemfanya huyu akuwe tofauti? Ni nani ametujua jua vipi? Ametuelewaje? Kwani ametambua namna gani kwamba sisi tuko mahali hapa? Hawakutaki katika madhabahu ya celebration. Kwa hiyo wao wanasema kwamba lazima wakutupie tamaa ya kupindukia ili kiwezekana uanguke katika uzinzi, ndio usimamishwe usipande katika madhabahu, ili kwamba yale maombi yenye ambaye kwamba yangelikuwa yanaomba na kupitia wewe kwa karibu na nabii, moto unawaka na kwa sababu ni damu yao wanakatokato nguvu zao, madhabahu yanayopanga mabaya yanayopanga kuhusiana na wazazi wako, kuhusiana na watu yako, yanakatokato katika mili wako, wao hawataki. Wanatafuta kila mbinu ya kufarakanisha na Roho Mtakatifu. Ndio hizo yenye ambayo kwamba inayoonekana ni maombi isikushike. Ikiwezekana ukae mbali na nabii, na tena wanataka ukuwe msiri ajabu wa kujificha, ukuwe msiri ajabu wa kujificha katika maisha yako utakapokuja kuoa. Wanataka wewe ukuwe tasa usifanikiwe kumzalisha mke wako. Wanataka ukuwe tasa. Bibi Saidi anapozungumza na wewe, wanakutupia spiriti nyingine njoo hapo isikie kwa sikio lako. Wanakutupia spiriti nyingine. Hiyo ndio wametumana. Hayataki kabisa. Hayataki kabisa kuona wewe ukifanya kitu yote, hata kazi yenyewe pia. Hayataki kuona ukienda. Hayataki. Bibi tayari ilianza kuvutikiwa. Wewe ndio ulikuwa unataka kazi. Lakini moyo wako wakati mwingine unaamka asubuhi unafikiria hata utafute sababu ndio unaweza tumia ya kuwa kwamba usiende kazini, kwa sababu hawataki wewe ufanye kazi, hawataki wewe kuwa msaada, hawataki wewe usaidie watu wako. Jehova mfalme anaenda kutenganisha, lakini anakuambia sasa gani, unakuwa mwongo, uache uongo, usimame katika ukweli ili kwamba akupiganie. Amen.
hauoni mahindi za mgombezi zilizowekwa katika utelo. Ile kitu yenye ambayo imegonda ikatokea ile fumbi fumbi ikatoka ile fumbi fumbi ya ile mahindi kama zimegonda hivyo. Alafu ndio ikuwe mdokoi. Sasa ile fumbi yake ndio maji yake imewekwa katika maji. Imeloweshwa katika chungu katika siku saba. Na katika siku saba wameenda kufanya nini? Wamevuta picha ya bwana yako wako nayo na picha yako wako nayo. Wanaziogesha na hiyo kitu. Hiyo kitu inakuwa ni kama anatengeneza pombe. Sasa ni kama ambaye huyu mtu anatumia njia ya kusambaratisha nyumba yako. Ni kama nyumba yako inasambaratishwa. Alafu sasa hii napozungumza na wewe ni kwamba utu wako wa ndani ndio nyumba yako inafai kwa sio, lakini ukiandani tayari imeshaingia wasiwasi. Kwa kuona ni kama ambaye tena anaweza kujinua karibu ndipo ndio mpango ambaye ako nayo. Na sasa hizi ninapozungumza ni kwamba amejitafutia mahali kwa mwili wako, mwili yake kwa na hapo akajificha. Sasa ile bwana na yeye anakuwa kwamba anafungika kucha kwa sababu hiyo spirit inajua kwamba atakapokuja itafunguka itabomoka. Anazungumzia Roho Mtakatifu ya kwamba yako masia mengine nyambaye kwamba wewe sasa uko nayo na wapangaji wa nyumba yenu. Unaambiwa na Roho Mtakatifu achane nayo, hayana utukufu, hayana heshima, yanaondoa utukufu wa Mungu. Tena unaambiwa na Roho Mtakatifu ya kwamba yuko mtu mwenye ambaye kwamba anakujua sana kama customer yake ya dukani. Roho Bwana anakuambia kwamba ubadilishe duka, mtakula chakula yenye ambaye kwamba itakaye wadhuru. Alafu baadaye hamtajua ni kitu gani yenye ambaye kwamba itakaye tena kitu gani imefanyika mpaka mkafikia hapo. Lakini Roho Bwana anasema kwamba ni madhabahu yenye ambayo kwamba yamewekwa yamejengwa ili kusambaratisha nyinyi na kuharibia nyinyi. Sasa hizi uchumi wako umeanza kwenda chini. Roho Bwana anakuambia kwa sababu ya kweli simami sana na kazi yake, na kwa kwamba unatamani kweli moyo wako unatamani utumike kwa Mungu, lakini nafsi inapingana na wewe. Nafsi haitaki wewe utumike, nafsi inataka wewe upotee katika njia utoke katika mielekeo. Hata sasa hivi ninapozungumza na wewe, Roho Mtakatifu ananiambia kwamba viko vitu ambavyo kwamba haviendi, viko vitu ambavyo vinapiga mark time. Iko hatua yenye ambazo kwamba mlikuwa mmeshasema kwamba tutafanya hivi tutafanya hivi, lakini sasa hizi zote zimeshablokiwa. Anakuongeza sema wameona huyu mtoto ni kama ambaye amerudi, huyu ni kama ambaye amerudi saidi yako huyu. Na wao wanasema kwamba huyu mwanamke ni mauchawi ya kwao anayetumia, ndio yeye ambaye kwamba inamkoroga huyo kijana. Sasa hizi kuna kitu ambaye kwamba wameitengeneza ni ambaye ni kubwa sana. Yaani huyu mvulana wako atafanya kitu kubwa mpaka wewe kwamba wewe utashindwa, utashindwa ya pido naweza ukampicha mpaka ikubidi umruhusu apande gari asafiri aende kwao. Ametegewa ili kwamba amshike mtoto wa mtu amrepu msha na mwenye ambaye ni mdogo zaidi ama mvulana mwenye ambaye ni mdogo zaidi. Na hivi sasa ninapozungumza na wewe, Roho Mtakatifu ananiambia kwamba mawazo yake yanaelekwanga ikuwe maelezo machafu machafu kabisa kabisa, ndio asitulie. Roho Bwana alikwambia kwamba huyu mtoto wako ni kiongozi, mtoto wako atakuja kwa msaada kesho. Yaani maneno haya utakuja kuyashuhudia hivi kwa macho, na ndio maana wanapiga vita ili waharibu kile chenye ambacho huyu kijana mvulana anaweza kufanya saizi na mapema. Maana Roho Mtakatifu anazungumza anasema kwamba wakati tuno mnapatana hata mpaka sasa hivi. Hivi sasa hivi wanamtegeshia uwanjani, wanataka aanze kwenda gawa uwanjani. Uwanjani anaenda kweli kwa mpira kama kawaida, lakini kuna uwanja nyambaa atakao kwenda. Hapo mahali kuna vitu ambavyo kwamba vinaenda kufanyika. Ikiwezekana mapigo yafanyike afanye vurugu, maana mtoto wako pia naye anapenda vita. Afanye vurugu kidogo, akishafanya vurugu kidogo, basi kuharibike kabisa kabisa, ampige mtoto wa mtu azime. Damu imwagike, wewe uangushie kesi ambayo kwamba itamsababisha kijana wako kwenda kufungwa ama kumtoresha. Kwa hiyo Roho Mungu anazungumza anasema kwamba ni mitego ni njama zote ambazo zinazofanyika ili kijana atoke mahali ambapo alikuwa aende mahali pengine na amani sio kule. Kwa nyanyako, kwa nyanyako, kwa nyanyako msaada wako, kama kuna niinuko ambaye itakaye inuka. Na kama kuna mtu mwenye ambaye kwamba anaongea maneno ambayo sio kujaza maneno, watu ya kujaza maneno, watu ya bwana yako kwao kuambia kwamba wanawake ni wengi kama yule ako hivyo, si lazima wale yale wanampiga ufunguo bwana yako ikiwezekana amoe mwanamke mwingine. Na bwana yako katika akili yake hakuna hiyo fikra, lakini ninapoangalia hivi katika anga ninaona nitafikia mahali kama hapo. Sasa Roho Mtakatifu anakuambia kwamba uache kukaa karibu na watu, yani hao watu ambao wanajifanya ni marafiki wa kifamilia, uanze kwa afi na mapema, kwa sababu hao ndio ambao watakaochangia shida, ndio watakaochangia matatizo, ndio watakaochangia mambo mengi ambayo kwamba wewe unajaribu kutaka kuyafanya yashirikane kwenda. Na wao hata wao kukufurahia, hata wao kuona amani yako, hata wao kukubali kukuangalia wewe kipenya. Kama hivi sasa ninapozungumza na wewe, hata
yako ya biashara yaliende akajifunga, anasema kwamba kuna chochote tunachokifanya kama tunataka kutumika wewe kafanye kazi zako mali pengine hata alikuona pia ikitaka kwenda kusafiri kufanya kazi nje za nchi. Baada ya wakati ambao maneno yalizidi akili yako ilimia mpaka ukaona afadhali uende nje, mtoto wako umwachie mama yako, basi wewe bado unachukua kwamba una ndoa unafanya kazi zako uendeleze mwenyewe. Lakini wewe sasa wanatumia kila mbinu za kukanyagia mali pamoja, mama yako mzazi hawataki kumuona akiinuka. Hivi sasa ninapozungumza na wewe Bwana anasema kwamba walifunga riziki za wazazi wako ili kwamba sije akaonekana kama watu wanafaa waishi maisha ni ambayo kwamba ni ya kawaida sana. Wewe mtakatifu anasema kwamba unaandama na asili na mimi na damu ya ukoo. Ile Ana inyambaye kwamba naye kusumuka na yule usiku ilikuja kwamba kama mwanamume mfulana mdogo tu anakuja kuja kukutumia. Utalala vizuri kama wewe pana chio mwanaume. Lakini wakati unyambaye unaambia usiku utajipata ni kama ambaye ulienda katika makosa haya. Ni kwa sababu kuna kimoja mwenye ambaye ukucha. Na kimoja ameona kwamba kuna vile ambavyo umeanza kutolewa fulana ameshaanza kukuona na kukupenda. Sasa wafulana hawataki. Wewe bwana anazungumza anasema kwamba hawataki wafulana wakupende wewe, wanasema kwamba lazima wewe mtakuwa kama kitu. Bwana kulingana na taratibu zao wewe ni kwako. Utakuwa mwenye asili ya baba. Uache usiendelee kwa sababu ya kuwa kila mfulana mwenye anayekudanganya pia kwamba anakutaka chakula mali mpaka aende kutumia baada ya kuonesha kutumia anakuacha. Hakuna vile ambaye itakuwa mambo ya ndoa kwa sababu ya kweli msimu ndio ulikuwa umesikiliza. Ikiwa mtu anakutaka anatoka kwa kuoa, basi inakuja katika madhabahu ya Jehova Mfalme aje aseme kwamba nabiamini na wazee wa kanisa, mtoto wenu nimempenda na nataka akuwe mke wangu, hata na wazazi wako wamekubali akuwe mke wetu atakayepinga. Lakini hawa wanakutumia ili kwamba waharibu kile kitu chako na miaka yako ichelewe. Wakati imechelewa usipate mtu akukua, anakuongelesha mdogo wao. Roho Mtakatifu anazungumza anasema kwamba kuna kitu ambacho shetani amepanga na hiki kinatoka katika ardhi. Wanataka yani ufanye kitu yenye ambaye kwamba itamvunja moyo mako, itamvunja moyo babako, na kitu yenye ambaye kwamba yenye ambaye inaonekana inaweza kufanyika ni wewe kubeba mimba, alafu kibele mimba yule mwanamume anapokeeka, kisha mamako anaanza kulaumiwa, anaambia kwamba hapo kufundisha, kisha babako anaanza kulaumiwa, anaambia kwamba ni mkaribu na wewe. Roho Mtakatifu anazungumzia na niambia kwamba hawa ni ambao kwamba wanayofanya haya matambiko wanayafanya kichio kwa sababu alishaye chuo ndio mtoto mwenye ambaye kwamba damu yako hutaki na babako na hutaki na wazazi wako, umekataa nao kabisa kabisa. Sasa wao wanasema ya kwamba kati ya watoto wenu wote wewe ndio kuna mkono wa baraka zaidi ya kutoka kwa wazazi wako, umeamini mpaka na watu wa nje na kumtimua inaonekana kwamba wewe utatoka na baraka za ajabu. Wale wao wanasema kwamba hakuna baraka zinazotakana kwako, hakuna mwangaza unaotakana kwako, kwamba uwepo katika maisha ya mateso, maisha ya kusononeka, maisha ya kuangaika mpaka kila kitu ni ambaye kwamba unayofanya iharibike kusio na nuru kabisa kabisa. Ndio wanavyozungumza wao. Na hata sasa ninapoongea na wewe Mtakatifu ananiambia kwamba kuna vile wanaanza kukata communication zako na watu wenye ambao kwamba ni watu wenye pesa, wenye ambao kwamba wameshikilia makampuni, wenye ambao kwamba wanaweza kukuachia, wanaweza kukata connection. Hata connection yako ikuwe badala yake wanasema kwamba lazima wakiletee mtu mwenye ambaye kwamba atakuwa ni jasiri wa kuchezea wasichana na kuwapanga, kuambia kwamba nitakuoa lakini hakuna ndoa. Roho Mtakatifu anasema kwamba ni mchana umepanga ili kwamba waangushe familia yako, maana kufikia sasa hivi hakuna vile ambavyo wamefanikiwa kuweza kuiangusha familia yako. Roho Mtakatifu anazungumza na wewe anasema kwamba mama unamwagia madawa na unaasiwa jina lako, jina lako katika kazi yako wanakukanyagia, anasema kwamba hakuna kazi yote itakayofanyika. Sasa nyinyi mkimwangalia yule anakaa ni mtu ana shida, sasa nyinyi mkimwangalia anakaa ni mtu mwenye ambaye anahitaji makastoma, wanakuja na kufuatilia katika mahali ya kazi yako ili kwamba ile kazi isiwahi kuonekana. Na mtu yote mwenye ambaye anaonekana yuko karibu na wewe, hata kama ni customer mwenye ambaye anaonekana na tangaza msimamo, unatenganisha na wewe asiye atakuona kibiashara. Roho Mtakatifu anazungumza na wewe anasema ya kwamba wachele wa upande wa babako pia wanasema kwamba pamoja na elimu yenye ambayo kwamba umeshasoma lakini hakuna kazi yenye ambayo utakayoipata, matokeo na kile ambacho utakachokuja nacho ni mimba ili kwamba mama yako alamkiwe na baba
Mungu anasema anasema kwamba kuna vile anapanga njama mbaya zaidi ya kutaka kukuangusha na kuongelesha wewe. Yeye mtakatifu anasema ya kwamba katika familia yako kuna watu wataenda. Yaani wako watu wataanguka watu wawili, mimi nikiwaambia maneno nyinyi mnaweza mkachukulia ni mtaka. Lakini sasa leo ameshajipanga anakuja na vilema. Wanasema kwamba wanakuja sasa, wanakuja sasa, wanakuja na vilema. Anakuja kuja kuchukua yule ambao ni wao. Na anasema hakuna mwangaza. Hakuna vile ambavyo mtu anaweza kutoa hapo. Na inaonekana kwamba hata kuna mtu mwingine mwenye ambaye kwamba ameomba na nyinyi, lakini hata hajawagusa chochote tena anawaona vizuri. Na mimi ninaona nikiwa kama naona nayo tu na naona mwenye ambaye alikuwa ameomba. Na ninaona pia mtu mmoja akizungumza akisema kwamba tunaogopa kwenda kwa sababu ya kula. Tulikuwa tunatakana tuende tukavunje madhabahu. Niliambia mfuate mwelekeo au mfuate mwelekeo. Kitu niambia kwamba ileta shida hapa katule ndio hatari katokea. Hasa hizi tena ndio mtakatifu anazungumza. Anasema kwamba yako maagano mabaya ni ambayo kwamba shetani ameshayapanga. Kweni macho usije mkajipata pabaya. Maana kile ninapoangalia tayari sky imeshabadilika, si ne blue tena, hapana. Haiko hivyo ni blue tena, sasa imeshabadilika. Imekuwa ni black na red. Na Roho Mtakatifu ananionyesha mnyama mwenye ambaye kwamba ako na macho mawili na anaonekana kiko na pembe moja. Na anaonekana kwamba kiko na pua kama ya mwanadamu na kinywa kama cha mwanadamu, lakini meno yake yakiwa kama amepishana kama mseme meno ya kukata mbao. Na Roho Mtakatifu ananionyesha jinsi ya vile ambavyo mikono yake ilivyo, vidole vyake ni kama kiganja cha kuku, mkono ya mguu ya kuku. Na mikono yake ndio ilivyo hivyo. Na katika miguu yake ninaona vizuri vile anavyotembea. Kwa sababu katika mguu wake iko na kwato zenye ambazo kwamba ni za punda. Na Roho Mtakatifu anasema kwamba amekuja tena na nguvu nyingi sana. Ako mchafu, anataka kuoga na damu ya ambaye atakayemwagika katika familia yako. Na anaongea na wewe. Roho Mtakatifu anasema ya kwamba kazi unaifanya kweli, lakini kazi unayoifanya hakuna amani katika kazi yako. Endo unaona kwamba kuko na amani. Lakini hao wote wenye ambao kwamba nao kusongelea, wakijifanya wengine ni marafiki, wakijifanya ni watu mnafanya kazi pamoja na wao. Roho Mtakatifu anasema kwamba haoni amani yoyote. Ni wivu ndio inaonewa, kwa sababu kuna akili nyingi za kutafuta. Na kuna mtu mwenye ambaye kwamba anayekupiga mpinga haki yako ya ndoa, anajaribu kupinga, hataki kuona wewe ukisongea na hataki kuona wewe ukipata mafanikio aina yoyote. Waona atashiria neema na ukombozi utaonekana. Lakini yuko mfulana wako, kijana wako, mfulana wako mmoja anatakana asemewe dua sana, kwa sababu kile kwamba mtasimama katika dua, kijana wako ataingia katika kundi yenye ambayo kwamba sio nzuri. Nikisema hivyo, Roho Mtakatifu atakusaidia kuweza kujua. Maana kwa kijana wako anatafutwa sana, na yale mapendo yenye ambayo kwamba watu wanamuonesha si mapendo ya kawaida. Na leo Mungu anamletea kile kwamba mmeshaka sana kabisa, kwa sababu mmechukia vitu vyenye ambavyo kwamba amefanya na wao. Kwa upande wa Mungu anataka mkosane ili kwamba ikiwezekana yeye arudi huko kwa akae huko. Yaani itumike mingi aina yote, mradi tu aondoke karibu na wewe. Roho Mtakatifu anakuongelesha. Anazungumza, anasema ya kwamba kuna ripoti mbaya yenye ambayo kwamba itakayokupata karibuni kama utafunga na kuomba. Na ripoti mbaya yenye ambayo kwamba itakayokupata karibuni ni ya kuambiwa kwamba mamako mzazi amekufa. Kwa sababu ipo siri yenye ambayo kwamba anayofanya. Sasa hivi ninapozungumza na wewe, ninamwona akiwa kwamba yuko mnyonge, akiwa kwamba yuko mdhaifu. Biashara yenye ambayo kwamba angefanya sahihi hafanyi. Kazi yenye ambayo kwamba angefanya wameweza kujisaidia, hakuna. Wote walikutegemea wewe na wewe umekuwa kimya katika muda mwingi. Kwa hiyo ni kama ambaye kuna ugonjwa ambao utakao jisua, na wewe ugonjwa ambao utakao jisua. Roho Mtakatifu anazungumza, anasema ya kwamba hautaweza kumwachilia mamako, yaani kuna vile atakavyoingia katika mauti. Mkubali, mkatae, mpende, msipende, yaani ni kama lazima atakaye yataingia katika mauti. Unaitwa nani? Mamako yuko wapi? Yaani ninapozungumza na wewe, Roho Mtakatifu ananiletea maono. Wewe ninakuona kabisa. Na watoto wengine wakufanana na wewe, lakini na mama yenu yuko katika jeneza. Wewe anasema kwamba aweze kutoka katika jeneza, kwa sababu ya kuwa hakutakiwa katika hiyo ardhi. Mama yako atashikwa na kitu yenye mbele kwamba ni ghafla. Yeye ataenda hospitalini na kumtatachiwa. Ugonjwa yenye mbaya ambaye kusikia ugonjwa ambao ni pressure. Maana Roho Mtakatifu anasema ya kwamba watoto wa mama yake mnatumia shetani kumsononesha mama yenu. Mnatumia shetani kumkosesha amani. Katika wale ambao wamezaliwa leo, hakuna mahali yenye mbaya kwamba ameshapelekewa na alijaribu kuchukua
anazidi kuzungumza na sema ya kwamba hata katika sasa kifulana pia hakupatikani mchete mwenye ambaye ataweza kuwa msaada. Badala yake umeweka katika fungu la kutumiwa mtumike kama watu wenye ambaye kwamba hana thamani na hana hatua aina yote. Roho Mtakatifu anazungumza na sema kwamba ikiwa kwamba mtasimama katika maombi, basi yeye Mungu na yeye atasimama kuwapigania. Lakini mkiwa kwamba hamtasimama katika maombi, huyu mama ataingia katika mauti tu, yani ataingia katika shida tu, yani ataingia katika mateso tu, yani ataingia katika ufalme wa giza tu. Na kwa Mungu anasema ya kwamba mama yako anampenda moyo, lakini Mungu, lakini sikutoka ndani ya moyo wake viko vifungo vya waganga, viko vifungo vya ushirikina ambavyo vilifunga ile familia yenu, ndio msiweze kutoka, msiweze kuendelea. Watoto mama mwezi mtasaidiana, hamwezi mtasaidiana, hawezi kakua msaada huyu mwingine msaada kwake, kwa sababu ya kombe kanyagiwa. Amtakani mwendelea, mtakani mfanikiwa. Anakuongelesha, anakuambia kwamba spirit yenye ambaye kwamba ingelimwangamiza mtoto wako na kumua kabisa kabisa iko katika ardhi yako, na hiyo spirit ndio iendee kwamba imekushika kwa mdomo wako, imekushika kwa kiuno yako, imekushika kwa mguu wako mmoja, ili sehemu ya kuzungumza na wewe mwili wako uone nguvu kabisa kabisa, kwa sababu hata usiku wa kuamkia leo walikoko wamekucha, yuko chini anayekutumia kama bibi yake, na huyo chini anakupeleka kila mahali, amekupeleka kando bahari, amekupeleka makaburi, amekupeleka machari, amekupeleka katika njia panda. Wakati wanapofanya wanga wao, wanapofanya uchawi wao, wewe hapa mchungaji, ni mambo gani yanayofanyika? Lakini Roho Mtakatifu anasema kwamba ni wale wanaoshangilia kusilia, anasema kwamba mtakii kuja katika madhabahu na akasilia na vijana wako, kwa sababu ya kuwa walikuwa hataki yule vijana wako akaondolewe na atoke katika mifugo. Lakini sasa ninapozungumza na wewe, anazidi kutoa Roho Mtakatifu, yaani msichana anayeonekana na kijana wako, hata kuwa mwanamke mwenye ambaye kama anaondoa kijana wako, atakuja kugeuka na wewe mama utatendwa, utapata msaada wa aina yote, jinsi ya vile ulivyokosa watoto wako katika shida. Lakini bado Roho Mtakatifu anazungumza, anasema kwamba mmewekwa katika mateso, mmewekwa katika mihangaiko, mmewekwa katika kusononeka, hamtakii mfanye cha lolote. Anakuongelesha nabii Roho Mtakatifu anasema ya kwamba iko madhabahu ya madhabahu moshupa ambayo kwamba mliifunja, mliifunja kutoka katika ndoa fulani, hii madhabahu ya madhabahu moshupa baada ya kuwa ivunjike na iende kusimuni, imekuja kuruka kwa kwenye na kufatilia katika kizazi chako. Yuko msichana wako kuishi vita ndani ya nyumba yake, wewe ni kukugongana, ni kugombana watoto. Jamani, mtoto anatenda katika hii nyumba na ule kwamba akiingia hapo kunakuwa amani, bado akiingia hapo ni kusondeka. Na Roho Mtakatifu anasema ya kwamba na huyo mtoto pia ni mtumishi wa Mungu, lakini imekosekana moyo wenye ambaye kwamba anaweza kumsukuma akatumika. Mnapokonywa baraka zenu, kuna vita vya ardhi iko mahali fulani, mnapokonywa hamtakii umiliki chochote, kipawa chako anakishukisha kwa sababu ya kuwa kuna nguvu kwa shinda mahali ambako unapoishi. Wako wachungaji, unajua kwamba kabisa wewe unaitwa na Mungu, wewe si mtu wa kawaida, lakini kuna vile wanazidi kukukata katika ulimwengu wa kiroho, hataki kuona wewe ukipenya. Umekuwa umeshapenya tayari, umekuwa umeshapita tayari, lakini sasa hivi tunapozungumza na wewe, hata ushirika wao na kuona wao katika boma lako, hataki kuona ukiendelea. Wakati unapenda mali ya baba kwa na manabii, wale ni ambao kwa maana nguvu akikuona, wanapokea nguvu za mipasaina, lakini baada kwa umetoka hapo mahali wewe sasa, unapumukiwa kupitiliza, ushinde mpaka na kuingia katika sauni ya Roho Bwana, na siku wenye ambao utakayopewa, unajaribu kuteremusha kwa sababu ya kuwa na cheo wazi, ya kwamba ukiingia katika hiyo sauni na kuendelea kufunga, utapea zaidi na utakuwa mtu mwenye anachinikana, wakiona wanakaregia hataki kuona wamepata pesa, baraka zako pia wanazifilia, wanataka uende na watu, lakini wewe ubaki kikavu. Anakuongelesha Mtakatifu anasema ya kwamba wanataka wao, shetani amepanga kuharibu familia yenu, kusambaratisha yote, mdhuriane nyinyi kwa nyinyi. Wewe uchukie mamako, mamako achukie babako, babako achukie ndugu yako, ndugu yako achukie dadako, dadako achukie mwingine,
Anaharibu watoto wa ndugu yake ana